na baadhi yao wako wapi? Wamekwisha, wamekwisha. Kalima alladhina kafaru sufula. Tumeambiwa kalima ya makafiri iwe chini. Leo kijana hajaoa, lakini ukienda ukamgusa hamna kitu. Hata ukiweka bisbisi hivi haitoi moto. Wako wapi wale vijana walioambiwa usiguse hatari? Vijana wa zamani hao. Na sasa hivi wapo walioku hawajazifanyia fujo nafsi zao. Ah! Hawajafungua hata plastic. Vijana leo kashafungua plastic. Mambo yote yamekwisha. Hana lake jambo. Kijana alisimamisha mnara. Unaujua mnara? Hatari kweli kweli. Kijana unamkuta takonda kwa mnara. Takonda kabisa kijana. Kupiga mnara tu yeye. Anasema hapa mimi sidaiwi magari. Sidaiwi magari eh? Chokozi watoto wa watu wana wali tafta kona jela mi. Kwa hiyo katibia jela ya kinuwa miguu anataka jela ya motoni jahannam. Kijana anakula mnara. Na siku hizi hawapati tabu kutafuta karatasi za picha za ex, anachukua simu chooni basi. Kijana anachukua simu yake ya tachi chooni, anatafuta hiyo. Anasema hapa, ndo hapa. Anakula mnara kijana. Kula mnara. Kula mnara kijana. We kijana, mnara una madhara. Toka nilipokuja hapa nilikoja kidogo, kuna baadhi ya mambo yamalizike. Nilisimama hapo. Akaniomba shehe wangu, shehe kaa, akamwambia mimi nina uwezo wa kusimama hata masaa matatu.